Now, the previous elections revealed an ugly truth, that some of us choose to let our differences divide us. Well, it is refreshing that some of us are now choosing a more tolerant path. Niaje wase, mimi naitwa Mwangi na mimi wapigaganya hapa Grogo nijo. Mimi ni Mkenya mpenda wote. Yani sishaguagi ni nani napiga rock. Ukiwa musapere, ninabeba simu. Ukiwa mujaka, waleje ni agu. Ukiwa mukaba, gali inatebea mzee. Alafu ukiwa mpadre, pesa ya kiwada ninakushikanisha. Yani mimi usambazaganya bila ubaguzi. Nikibagua nitamwaga uga jo. Mimi ni Mwangi na mimi ni Mkenya. Mimi ni Lollipop Atoti na mimi huwauzianga services hapa Koinange. Mimi ni Mkenya kwa sababu sichagui makastoma wangu. Kama we ni Meru, sawa, provided nione pesa. Kama we ni Mjaluo, even better, kwa sababu analipanga vizuri, hey. Kama ni Msomali, at least najua ataniachia surba kadhaa akienda. Wakikuyu, Wakisi, Wakalenjin, Waturkana, mimi nafanya biashara na kibeti ya kila Mkenya. Mimi ni Lollipop Atoti na mimi ni Mkenya. Remember to subscribe to XYZ's new YouTube channel www.youtube.com/thexyzshowofficial.